Ile kitu mimi nataka ni waombe kama wa Kenya. Siasa yetu ya Kenya tusikubali irudi mahali ya mgawanyiko na chuki na ukabila na kusema ya kwamba watu wanagawana kwa vikundi ya kabila hii na kabila ile. No. Najua kuna watu wengi, kuna msukumo mkubwa sasa. Msukumo ya kwamba kila kabila iwe na tribal chief yake. Ndio hawa ma tribal chief wakikutana mahali fulani ati wanaamulia wale wengine. Sisi tunataka tuwaambie, my friend, kila Mkenya atajiamulia. Hakuna mwenye kuamulia mwingine. Nini mtakojea kuamuliwa? Wajinga waliisha kwa kuamuliwa. Kila mtu siku hizi hapo chonjo Kenya anajua kujiamulia. So hiyo siasa ya kutusukuma eti tujenge tribal chiefs ati ndio waende watuamulie wakiketi mahali fulani. Sisi tunawaambia hiyo siasa hatuko. Tuko siasa ya chama ya kitaifa. Mahali maoni ya kila Mkenya inasikizwa. Mahali kila mtu ako na uhuru ya kujiamulia. Hakuna mjinga wa kwenda kuamuliwa ati na tribal chief, ati na mtu mwingine, ati una delegate. Hii serikali, kama ni MCA, kama ni mjumbe, kama ni governor, senator, rais, Mkenya atajiamulia mwenyewe na hawezi kuamuliwa na mtu mwingine. Ama nyinyi mko tayari kuamuliwa na wengine? Si mko tayari kujiamulia? Hapo ndio sisi wote tuko. And that is the meaning of